Смотрел? Что говори? Говори сюда, انا جاي لك السماء لهالك قوة لما تنظر يوم روقس انت منه واسي اني ليك اللي غابت ساعة انا لك ولا يو كنتي نال كاما وطباق نال مرحبا دكتور عزيز قاعد مع الله هرمه ما لا مو لا مو قام لا لا ايوه ما ليش انت لا جاي سامع لا في وسط اي يب Tumeleta bunduki leo kwa sababu ya usalama yetu. Kwa hivyo leo tumeleta bunduki bandia ambao tulikuwa nayo tumefanya wale kuna wahalifu wamefanya kitendo mbaya. Tukatafuta pamoja na chiefs wazee tukaleta tukaregesha mkono ya serikali. Kwa hivyo ni hayo tu tumekabidhi bunduki leo kwa DC wa Bangale. Tunashukuru tukiona ubaya pia tukiona ingine pia tutaregesha pia. Leo tumeweza kupata bunduki moja AK-47 ikiwa na risasi nne. Ni bunduki ambayo imetumika kufanyia uhalifu mara tano ikiwemo wizi ilifanyika hapa nyuma tu ya station M-Pesa. M-Pesa shop ilibiwa ofa zaidi ya 1100. Hii bunduki tumeifuata sana na kwa ushirikiano wetu na community hasa wazee wa jamii ya Waldei ambao tulikuwa tumepanga na tumewaambia kwamba tunapanga a very massive operation na kwenda kurecover hiyo bunduki. Wameweza kuorganize na vijana na viongozi wengine na leo wametuletea hii bunduki na risasi tano. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Risasi nne. Ndio tunawashukuru sana na tunaomba pia kwa sababu tuko na habari pia kuna bunduki nyinginezo. Kabla serikali ipange hiyo mpangilio ya kuja kufanya disarmament na kutafuta hizo bunduki, tunawaomba kwa hiari wakiwemo viongozi wao waweze kurudisha hizo bunduki kwa sababu sisi tuko kwa usalama wao. Wale wa raia wenye wanamiliki bunduki huko kwa njia yenye si halali tunahimiza warekeshe kwa serikali, kwa sababu hiyo ndio njia moja tutahakikishia kwamba kuna usalama area hii. Nashukuru sana especially wasee wa Waldei community kwa sababu hawa ndio wamechukua jukumu hili na wamehakikisha kwamba ile mambo yenye tuliambia wafuatilie bunduki. Walifuatilia hata kama imechukua muda, lakini baadaye imetimia na wameleta mbele ya serikali. Tunawashukuru sana. Tunajua kuna singine yenye bado iko nje huko na tunatahimiza wasee watumie nje ile ile watafuta hizo singine na warekeshe kwa serikali, kwa sababu raia ana haki ya kukua na hiyo bunduki. Unaweza kuwa na fikiri ni usalama yako, lakini pia hakuna usalama kwako because hiyo bunduki moja inaweza tumika hata wewe kuuawa.